tumekuja pamoja sisi wote. Sisi wote kama viongozi ambao wanajali maneno ya mwananchi wa kawaida. Ndio tuunge serikali ya wananchi hii August ya mwaka hii. Na pia ningetaka niseme, nasema this year 2022 uchaguzi ishajipanga. Kuna wale projects na miradi ya serikali ambayo serikali inatuletea ndio tuchague. Waendelee kulinda mali ya mabwenyenye ila imeibiwa katika Kemsa, na ile ingine waliiba SDR, na ile ingine wanaiba kwa Fuliza, na ile ingine wanaiba kwa Maziwa. Kuna wale project wao, na kuna project muradi ya wananchi wa kawaida. Wananchi ambao ni mahasla, ambao ni hawkers, ambao ni wavinyozi, ambao ni wabodaboda, ambao ni wakulima. Na rais wetu tumeamua kama wa Kenya ya kwamba ni William Samoei Arap Ruto. Ya mwisho kabisa, sisi kama vijana tumekataa maneno ya fujo. Kuna wale watu kazi yao ni kurusha mawe na kutumia vijana vibaya. Tumewaambia endeleeni kusinzia mukirusha mawe, lakini IBC haita hesabu mawe mwezi wa August. Na ndio maana kila siku munasema ya kwamba kimeibiwa, kwa sababu wengine wakitafuta kura na wewe unarusha mawe.